mpenzi mtazamaji wangu wa runinga ya An-Nisan, natumaini umeshinda vyema popote ulipo, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2025. Karibu kwenye Dira ya Dunia ambapo tunakujuza habari zilizojiri ndani ya ulimwengu huu. Kwanza tupate yaliyojiri. Wafanyakazi wa posta kugoma kuanzia Oktoba 27. Raila Junior atawazwa kiongozi wa familia ya Raila Odinga. Arati ataka Kahiga kamatwe kwa kuchochea chuki. RSF kushambulia mji mkuu wa Sudan kwa siku ya 3. Ungana nami hadi tamati mpenzi mtazamaji wangu, langu jina Farida Ali. Tukianza ni kwamba wafanyakazi wa shirika la posta kote nchini wanatarajiwa kugoma kuanzia Jumatatu ijayo Oktoba 27. Endapo serikali haitawalipa malimbikizi ya mshahara wa miezi 7. Chama cha wafanyakazi wa posta nchini KOU kilitangaza hapo jana kutoa makataa ya hadi Jumapili Oktoba 26 kwa serikali kulipa malimbikizi ya tangu mwezi Aprili mwaka huu, la sivyo wafanyakazi hao waanze mgomo wa kitaifa Oktoba 27. Katibu mkuu wa KOU Benson Okwaro amesema hali imekuwa ngumu kwa wafanyakazi hao kutoa huduma kwa kukosa kulipwa mshahara kwa kipindi cha miezi 7. Okwaro ameonya kuwa wametoa makataa ya hadi Jumapili usiku kwa serikali kulipa mshahara wote wa miezi 7 kufikia Jumapili, la sivyo wafanyakazi wote watagoma kuanzia Jumatatu Oktoba 27. Aidha, wafanyakazi hao wanataka shirika la posta kuwasilisha shilingi bilioni 1.5 ambazo walikatwa kutoka kwa mishahara yao. Shirika la posta nchini lina wafanyakazi takriban 2,000. Na kwingineko ni kwamba gavana wa Kisii Simba Arati ametoa wito mkali kwa vyombo vya usalama na idara ya mahakama kuchukua hatua za haraka dhidi ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kufuatia matamshi yake tata kuhusu kifo cha aliyekuwa kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga. Kahiga alikosolewa vikali baada ya kudai kwamba kifo cha Raila kilikuwa muujiza wa Mungu, akisema kiongozi huo wa upinzani alikuwa ameziba maendeleo katika eneo la Mlima Kenya tangu alipoingia katika mwafaka wa Rais William Ruto. Kauli hizo zilitolewa wakati wa mazishi huko Nyeri, zilizua hasira kali kote nchini na kumlazimu Kahiga kuomba msamaha hadharani na kujiuzulu kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana COG. Hata hivyo, Arati ambaye pia ni naibu kiongozi wa ODM amesema kujiuzulu na kuomba msamaha hakutoshi. Arati alisisitiza kuwa matamshi ya Kahiga si ya kisiasa tu, bali ni uhalifu wa uchochezi wa umma unaotishia amani ya kitaifa. Na tukisonga mbele na habari zetu ni kwamba mwanawe marehemu Raila Odinga, Raila Junior, hii leo ametawazwa kuwa kiongozi wa familia ya waziri mkuu huyo wa zamani. Utawazwaji huo unafuatia kifo cha kinara huyo wa zamani wa chama cha ODM wakati akipokea matibabu nchini India. Kakake Raila, Oburu Oginga, amesema Raila Junior sasa yuko huru kushiriki mikutano ya familia pamoja na marehemu mzee Jaramogi Oginga Odinga kufuatia kutawazwa huko. Mikutano hiyo huongozwa na Oburu Oginga ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Siaya na kaimu kiongozi wa chama cha ODM. Familia ya Raila bado inaomboleza kifo cha kiongozi huyo shupavu, huku viongozi mbalimbali wakimiminika nyumbani kwake huko Bondo kuifariji familia. Raila alizikwa Oktoba 19 baada ya kufariki akiwa na umri wa miaka 80.
Na kwingineko ni kwamba Rais Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayewania muhula wa kwanza ofisini ametoa hakikisho kuwa uchaguzi mkuu wa wiki ijayo utaendelea kama ilivyoratibiwa. Akipiga kampeni za dakika za mwisho mapema wiki hii, Rais Samia amesema hakuna tishio lolote takalozuia uchaguzi kufanyika. Uchaguzi mkuu wa Tanzania utaandaliwa Oktoba 29 mwaka huu, huku Rais Suluhu akiwania muhula wake wa kwanza ofisini. Hii ni baada ya kukamilisha muhula wa pili wa hayati Rais John Pombe Magufuli, aliyefariki punde tu baada ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili. Hata hivyo, Suluhu anakabiliwa na upinzani hafifu, huku kiongozi wa upinzani wa Chama cha Demokrasia ya Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, akisalia korokoroni kujibu kesi ya uhaini. Pia mpinzani mwingine Luhana Mpina wa Chama cha Alliance for Change and Transparency ACT alifungiwa nje ya kinyang'anyiro hicho cha Ikulu na tume ya uchaguzi nchini humo. Na tukimalizia na habari zetu ni kwamba wanamgambo wa Sudan RSF wameshambulia mji mkuu Khartoum na uwanja wake mkuu wa ndege kwa kutumia droni. Kwa siku ya tatu sasa, RSF imekuwa ikiulenga mji huo kwa mashambulizi. Mashambulizi Alhamisi yamejiri siku moja tu baada ya ndege ya kwanza ya abiria kutoka katika mji huo baada ya miaka miwili. Maafisa wa jeshi la Sudan wamesema hayo, huku afisa ambaye hakutaka kutambulishwa akisema walidungua droni hizo na hazikusababisha uharibifu. Mashambulizi ya RSF yamefanyika wakati kundi hilo likiendeleza shinikizo dhidi ya jeshi la taifa, huku mkwamo wa kupata ufumbuzi wa mzozo huo ukiendelea. Mzozo wa Sudan ulianza mwaka 2023 kufuatia mvutano ulioibuka kati ya jeshi la taifa na kikosi cha RSF ambacho awali kilikuwa sehemu ya jeshi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndio natamatisha Dira ya Dunia. Nimekuwa mtayarishi na msomaji wako, langu jina Farida Ali. Zidi kutazama runinga An-Nisaa. Kwaheri.